Unajua rap? Unajua rap? Unaweza ni enjoy? Tumpatie mic. Undago rap. Rap, rap. Moja mbele tatu tulikoa tatu. Master alikuwa na roll mboza za Brazil. Hey, wadau ni aje? Poa. Unaitwa? Naitwa Eric Enos. Eric Enos. Ah, eh hey, mbona unaitwa jina kama producer hivi? Mimi naitwa Eric Enos. Eh, hey, na unaitwa? Abel Simiu. Bas. Hii jina ni familia wadau. You msee, tulirecord na yeye video ya I think ilikuwa ya pili. Abel Simiu, Simiu, ule msee tuliana na pale chini tukambaia lunch siku tatu. Hai, so Abel, yeah. Maisha inaendeleaje? Sasa niko fit. Uko fit? Una kazi kuma kwa kazi kuma. Yeah. Na ulikuwa umeniambia tu unapiganga hasa sometimes. Unafanyanga nini hapa around? Kazi yote na bebeanga shiro maji. Mm-hmm. Ananipatia yako ya lunch ama supper. Okay. Hiyo ni poa at least eh. Na wewe unapiganga hasa gani bro? Mimi nasakanga tu mabox. Ah, okay. Unasaka mabox eh? Mm. Ukizisakia wastiri eh? Eh. Ah, okay. Leo lunch yangu iko hapa kwa bag. Leo atuende eti mahali. Yeah. Ulikuwa ushakula ama unajua kama ushakula tunafaa tupatie mtu hajakula. Mimi sijakula kwa hapo. Hajakula. Ulikula nini leo asubuhi? Hakuna kitu. Na ulikula lini mara ya mwisho? Hakuna kitu. Unajua kuna ile tu wakati ulikula mara ya mwisho. Nilala tu. Ulilala tu jana. Yeah. Okay. Na wewe mse? Mimi asubuhi kuna rafiki yangu alimeninilia chai nikakunywa. Ah, okay. Yeah. Sasa ma bro, mnaweza tufanyia nini hata kama ni kutuchekesha kidogo ama kutuimbia ama kutudansia. Kitu yoyote unaweza tufanyia ama kama ni kitu yoyote tu tufanyie kitu yoyote ndio pia tukupatie ka lunch. Sawa, sawa. Mm-hmm. Shika mic bro, shika mic, shika sawa. Mic, eh. Shika mic. I am the Rastafarian, my friends are be. Baby, this is all baby. Baby, mimi nakupenda mama. Mina kini miniliku once baby, bye. Maja mbele tatu wakini watu wengi makona juu. Tupigia marasta wote makona juu. Maja mbele tatu. Oh, baby girl. Mina kupenda mama. Oh, nina kupenda mama. Oh, nina kupenda mama. Tupigia marasta wote wote. Makona juu. Maja mbele tatu wakini watu wengi makona juu. Tupigia ukura yetu mkono juu. Watu wengi mkono juu, mkono juu. Kila wademu wote mkono juu. Mkono juu. Moja mbele tatu mkono juu. Sawa, shukran. Yeah. Hey bro, yu ni ngomu umejiandikia mwenyewe? Hey, kumbe tu uko fiti yani. Hapo sawa bro, sikilia. Siwe pia uturoge kiako bana. Yeah. Oh Rastafara mamu. Naomba Mungu for God now. Niko nakuja mbele zako baba nikisema ni asante. Hakuna Mungu kama wewe, bila wewe hatuwezi baba. Wewe umetuokoa. Kuna wengine hospitali, kuna wengine chemu. Kuna wengine hospitali, kuna wengine wamekufa, lakini bado uko Mungu na mimi. Nasema ni asante. Hakuna Mungu kama wewe. Bila wewe baba so hatuwezi baba. Hakuna nimesema ni asante, nimeomba na kuamini. Amina. Hapo sawa bro, hapo sawa. Sawa. Shika shika. Eh, naona mko fit bro, naona mko fit. Hiyo nayo hata siwezi wanyima lunch mazee. Mazee hiyo na siwezi wanyima, si ndio? Eh, ni kama imeisha bro. Lakini na kuenjoy, hizi isha. Sinajua eh hizi ni masupu ama ni nini hizi? Kidogo. Hebu shika hii. Yeah. Hii. Hii wallahi hii. Hey bro. Yeah. Hii. Oh. Hebu fanya aje. Hebu kula hii. Acha yeah. acha nipatie mtu mwingine hii yenye haijanini haijatokana, si ndio? Sawa. Hiyo ni supu tu imemwagika kidogo. Yeah. Lakini mchele iko kwa karatasi different, sawa? Sawa. Sawa bro. Haya. Okay, mazee nimeshukuru pia. Hapo yeah. Umetubamba mazee. Yeah, sawa. Si God our bless mazee. Yeah. Sawa. Sawa. Wazi. Ama bro wangu, asemaje? Majina?
Jeffrey Kesa. Jeffrey Kesa. Alafu Daniel Olim. Alafu kasauti kiasi, si ndio? Eh, naona mnapiga tu kidraft hapa. Eh, katime kasonge kidogo. Mimi naitwa Timo eh. Tuna record ka video hivi hivi tukibonga na mamori wa mtaa. Nataka kuwajenga ka lunch, si ndio? Lakini sasa tunajua ka lunch kabure nako si Kenya, si ndio? Sasa nani hapa kuna ka talent hivi anaweza hata imba, rap hivi, hata kama ni kudance ama kushout ama kututusi. Kitu yote tu yenye inaweza fanya tukujenge lunch mazi. shika mic bro. Sema kitu. Hata kama unataka kuita watu kubuff ni sawa. Sina kangoma. Eh? Una kangoma uko na nini bro? Eh, nashukuru Mungu tumekutana na kila siku naomba. Napenda tungekata wenye tunaendelea na kazi hivi ni kwa kila mmoja kwa na kazi. Tusikwe tukipoteana. Na ni vizuri tuishi pamoja kama mandugu, hakuna kufasana kama venye sisi nje venye kunaenda hivi. Okay. Ni poa tu venye tuishi. Bora tukwe tuna amani na uzima venye kila mtu ako mzima, mwili wako iko poa venye unahisi. Unaona? Kila mmoja anaishi fit. Sasa bro eh. Tupate hiyo mode pia bongi kiasi. Naweke mic hapa kabisa eh. Ipo tano. Kwa majina naitwa Geoffrey Wekesa. Mimi Abe, mini Sheva do. Mimi ni hasula do and hasuling do up baby. Mi uka do up baby. Mini konadalanda mink sana. Kama ya kucheza boli. Iyo do sabonza do ndia kunanga. Unacheza ngapi bro? Wanja ndege uko. Okay, sawa. Asasa ma bro, enana tusha kuwa wengi hapa lakini maze mi nikotuna kalanji kwa watu wawili hapa leo. Tukule hapa, haka ni kapilau bro. Na haka ni kapilau pia. Siko fiti hiyo. Hey, ma bro. Niaje. Ko fiti. Hey, naona tusha kuwa wengi hapa. Itabidi mazee majeta. Itabidi nimekuja siku ingine, sindio? Yeah. Niaje bro. Itabidi nimekuja siku ingine. Na nikikaa mivi nataka watu wa nibambe pia. Unaona? Nikuja na kalanchi hivi. Unaweza rap? Unaweza rap? Unaweza ni enjoy? Rap. Moja mbele tatu tulikuwa tatu. Master alikuwa na roll mboza za Brazil. Oh mascara akatokolana muru ru nda ta ta. Sasa chorus bro. Chorus. Oh. Ni chorus. Nani mwingine anaweza ongeza kitu hapa kwa hiyo ngoma? Hakuna mtu anaweza ongeza kitu kwa hiyo ngoma. Ina shida. We bro, si upatie msechi wani, si ndio? Sawa. Nitakuja, sawa. Nimeishiwa kabisa. Sawa. Ina record eh? Sawa. Haya watu wangu, mbona ile kazi leo tumefanya, tumepatia watu malunch hivi. Watu need kiasi na hiyo ndio tu kitu tunataka kuambia kila time. Kama unaweza afford kupatia mtu ka lunch hivi ama hata anything to Mungu atakubless. Sawa sawa. Haya. Thanks sana kwa kuwatch hii video. Na hii video imekuwa sponsored by a very good friend of mine. Alikuwa classmate wangu kole, anaitwa Stanley Mwanzia. Stanley Mwanzia, asante sana. Umefanya kazi poa sana leo. Tumeweza kufeed watu about 7 and we are so happy. Thanks sana kwa kazi yako na God akubless sana maze kwa kila kitu unafanya. If you would like to sponsor one of our videos, to feed our same maze, tunaweza rudi every other day hapa, sieti hatuwezi. So kama unaweza chip in kiasi, please do that. Tuta appreciate. Ni contact kwa hiyo namba iko kwa screen yako. Thanks sana kwa kuwatch hii video. Kama umelike, please subscribe and we shall see you in our next video.